Tukirudi hapa kila mtu aliyempata saluni amepata, sio anauza viazi, sio anauza maharage, sio nini. Turudi hapa thank you.
Wapendwa, bado tunamjamaliza. Naomba changamkeni, changamsheni mikodo na itaji spidi. Tunajua kuna watu wengi sana. Kwa mtu anapochangamka hii na watu wakija kama mtu anasuka anaondoka kwa muda. Tuangalie muda, mechi na maruhusa atusubiri. Wewe Kim, toka mwanzo na mteja wewe tu mmoja. Tutafika kweli? Naomba changamsha mkono, nahitaji speed. Alafu kwa maharusi wanaenda mbele za watu wakaonekane. Nitakuwa nimejishusha mimi sio wewe. Ushafahamu? Na kuskali huu bado atoje na hamasisha kabisa. Ili nifunge kochi nikupe wewe mshahara wa mwezi kwa kutenda kazi kama hivi bado. Yaani hapo azidi upungue. Nitakachokupa wewe pesa ya kula na kwa mshahara tu. Na nauli nitakusaidia kwa hiyo. Ukiona na kutesa, ukiona na kunyanyasa, nitaenda kwa mkono ukachukue mkono kwa kiamilizi ili unifunze. Yo no posado, un saludo.
usiku. Usiku ndio matajiri ambao wamelala kitanda. Sio nyinyi ambao mmefika mashamba nafiki. Pewa mboshi. Ukipata matatizo wako tutajuani na simu watu mba. Mbeke tukaita. Mbukua kwa ni tuitu kawote. Sawe, lakini mimi sisi kusawa na nini. Nataka ni hazi misha mwape, siwezi kusungamana na nini kama hivi. Siwezi. Ewa mtizamu wa mchoka. Eno usha kujia siku mbezi usha ujia mbezi. Eno tafikuwe za vya mshuwa na mbezi. Ni siwezi misha, siwezi za kidogo. Kweli umenisababisha siku ya leo nimesikia tofauti kabisa. Yaani nimejua sikutegemea tukafikia huko. Mtoto mpekee. Yaani kwa pamoja mimi na wewe pamoja. Basi kitakuwa ni chanzo cha maisha yetu siku zote kisha. Yeah, atakuzaa hizo siku na kuzaa hizo. Asante. Nashukuru na mimi pia kwa kazi ya leo. Ila, kipindi cha nyuma, nilikuwa nakuchukulia kama wewe ni kaka wangu, mdogo wangu. Sikutegemea kabisa kwamba ipo siku tarana ya kitanda kimoja, tena uchi. Hata kaka itu benarika sabi, sori, nilikuwa babies. Ete? Nakumbuka juzo ya nipa pompe nyingi sana. Ukataka nilewe ili uza kutini sali ya mwini yako. Lakini kukua naweza kukutuwa pombe. Kwa hivyo nilikuwa na kuheshimu. Niliweza kushinda kishawishi. Ila jana, naona shetani amekutumia sawasawa. Shetani? Ndiyo. Sasa shetani tena katoka wapi wakati tumekubaliana, tumekuja tumeshafanya. Kama tumeshafanya, basi inabidi kukubaliana na matokeo. Tumepelewa kulazimisha. Mapenzi ni moyo. Mume nilazimisha. Kwa kumekea madawa kulevya. Lakini baby. Tumisha kutana ya mishi, sasa tena nini unaanza kusema sema hauja nipenda.
nisikia sana. Sipi na nini na nini. Lakini nisikia hivyo vitu vyote. Pia kuna alama walikuwa na viona. Na wana nisifia pia. Sasa bebe. Kwa tatizo ya. Nasikia kuambia kwamba. Mimi ni mwathirika. Umesemaje? Nina miaka mitano naishi na hilo sio ukimwi. Ndio maana nilikuwa sitaki kuyafanya haya. Kwa sababu nilikuwa nakuhurumia. Ungeniacha kwa hiari yangu, lakini umelazimisha. Unajua inauma. Sikukata tamaa. Mbona mpaka leo naishi? Naomba nikupatie cheki. Na mimi nakusaidia kipindi chote cha hapo. Thank you.
ndugu zangu, msione nimekaa kimya hapa. Nafikiria pressures mwenzenu. Kwa jana alirudi. Alirudi? Karudi usiku mkubwa. Kabadilisha nguo na kuondoka. Namuuliza unaenda wapi, jibu lake yeye mtu mzima. Yes, mtu mzima. Haja anapokwenda, haja mwenyewe kaondoka mwenyewe, akipata matatizo haja mwenyewe. Na kama unavyotujua tulivyo, hatuna simu, hatuna chochote, na hatujui tutampatia wapi. Jiji lenyewe hata mitaa yote hatujaijua. Yaani pressures kweli, umekuja umevaa hivyo? Sawa, si uko uchi hapo? Makubwa. Sasa mbona unarudi saa hizi? Hakuna hata aibu. Hivi wewe, hivi ndio ulivyolelewa kwa nyumbani? Maadili ya wazazi wako walikulea hivyo kweli? Ndio ulivyolelewa hivyo? Huoni hata aibu? Emso jamani. Mambo ya heshima. Sawa. Umetukuta sisi tunaongea. Wewe sogea, unabishana na mtu mwenye hela. Kaa kwenye mkeka, hata kubishana na mtu mwenye hela. Kwa nini spend bwana? Mwanzo kama hivyo akae kwenye mkeka sasa kazi sana pale auchi hapa na jirani mshangae. Bora akae. Hapo mimi nimpisha haraka haraka maana majirani wanatuona kama sina nyinyi. Sina. Sio kwa mtu anaela mpaka anaumwa. Hivi unajua nina hela. Nimekula. Kijana. Mama nakupenda sana. Kwa kweli ni mjana, maana sio zote zinachoka choka choka choka. Samwezeni. Mbra. Acha, acha. Acha zipeperuke mpaka zipotee huko, acha wazi. Unajua kazi yake nini? Umezipata wapi hizi? Yaani ndo swali ambalo umeacha kuuliza. Yaani katika siku ambazo nikasema jamani, watu kutoka vijijini huko wanakuja vijijini kwa ajili ya ziara, jamani atamwona nini? Yaani jana nimefanya kazi ambayo ni ndogo, lakini sikutegemea kama nitapata kazi kama hii. Wewe si ya kukaa hivyo chi. Sasa si bora uchi nao, na kuna kitu gani napata ajabu? Shoga yangu. Mimi na imani ndio jembe langu. Yaani wakati nikisema jambo langu na support. Ndio, kama haya kama hivi. Jamani, jamani, jamani nimekutana na mkaka. Basi bwana anambia jana kuna mtu kwa kazi kwangu alikuja, jamani mkaka hefa. Nipeleka sehemu, jamani sehemu nienda. Sikusikia kama nitaingia mimi. Sikusikia hata kidogo. Unajua nimekula. Unajua kula? Jamani nimekula, mara ya kula sima mekula gani? Nimekula. Nikuulize swali. Anawapea hela huyu? Yaani zile nimezifanyia kazi, sio kama nimezifanyia kazi. Ila kazi yenyewe yani ni kazi fulani ni ndogo afu ya kawaida. Sidhani kama tungekuwa tunaichosha hivi. Sasa. Si bure. Bure kaka. Mimi ni kwa sababu wewe kaka ndio wale wa kijijini. Nimelala pale. Nimekula chakula kizuri. Unacho kizuri? Yaani maana sijafanya kazi ngumu. Hamna, mimi sawa mbili. Kwa hiyo nakunipa. Sawa. Kwa hiyo wewe umepewa bure, hujafanya kazi yoyote? Bure. Tumemaliza na mimi na yeye. Yaani hela ndogo tu ndio zinakutoa imani ndugu yangu. Magonjwa hapo kibao mjini hapo. Umetoka kijijini umekuja mjini kufanya nini? Kwani wewe unaona magonjwa? Wewe ulivotoka huko kama alikuwa anaumwa, si angeumwa hapa? Wewe umesikia mkaka mzuri anaumwa? Mkaka mzuri anakuaga na ugonjwa. Wenye posa umwagi. Hili kaka vipi? Hata alijielewa. Kwanza umemuona? Sio wala kina Juma vijijini wale. Naomba uishie hapo hapo. Katika watu wanafiki wewe namba moja. Muda wote nimekaa hapa nafikiria na waza, wewe naye una support yeye huyu mtu kachelewa kurudi. Lakini kumbe wewe ndio limbukeni wa kwanza eti ngwe. Izela unajua kapata wapi? Unavoona Izela kapata wapi? Maelezo yake yanajitosheleza kwamba hizi pesa amezipata wapi? Hizi pesa kazipata katika mazingira yake ajabu ajabu kama hivi. Kwa hiyo ina maana nyinyi nyote mna support upumbavu anaofanya huyu, si ndio? Hivi Kaia, michicha yako yenyewe unanunua gari 2000. Ukirudi hapa nyumbani na 300 na 400 haitoshi kivi mahitaji yetu. Leo kaja huyu na miela anatupa mifuko 10,000 kama hii. Kwani tusimshoboke? Kwanza leo wewe ndo namba moja. Na nakwambia hivi, nisikilizeni niwaambie kitu. Ni heri yangu mimi ninayeuza mchicha lakini napata pesa kihalali. Sasa nakwambieni hivi, maisha haya ambayo umeyachagua,
mimi siwezi nikayaishi. Mimi ni heri niondoke. Mimi hali yangu na kazi yangu naifanya inanitosheleza. Wewe mwanamume kwa bishana nani wewe una hela hapa? Kazi yenu kuvaa miguu mirefu. Na ninaambia sasa. Ngoja napeni habari ya leo. Mhm. Habari ya leo. Tupe habari. Hakuna kula sijui ugali, sijui picha samaki ya wakoni. Tunakula chips. Na nini wanangu? Na kuku. Asante. Hilo la kwanza. La pili. La pili. Nyema sasa kwa kazini kwangu pale. Kuna wateja wa maana. Mimi kazi ya basi siwezi. Baba mikrechi si misoda mimi siwezi. Mnakuja pale jioni jana mnajipaa. Mimi nitapeni vingapi vitatu. Leo. Na viva. Sawa. Mnakuja pale. Usimu kwangu mnapaka. Kwa nini mwamke asubuhi mkafanya kazi ambazo zina faida? Mimi nimekaa tu mahela kama out. Yaani ni maana kila siku napata hapo. Kaka bonzo. Ah kaka. Eh? Mwenye huyo. Uko vizuri? Eh? Na kuku gani? Eh? Eh kaka. Eh. Kaka. Piga tu mimi dita. Vitu vile unakula wewe mwenye peke yako unabudabu kama ule. Unaona shwari kama kawaida. Kama kawaida. Tuko patizi mwanangu. Alafu leo bado unazidi kula udambu udambu ule. Kwa kawaida tutafanyaje sasa? Eh? Bado upo. Sasa kuna kuna unajua mazingira na mbonge. Ah, kisha wezeka na wewe. Sasa mimi kumezeshwa. Kubali kumezeshwa. Bali. Uko vizuri. Sasa lakini kama sikachenga na kuna nini?
mtu hapa usiende. Yaani naogopa kuja kupigwa. Naogopa wewe ndio mwanamke wa kwanza kwenye baraza kuingia kwenye nyumba hii. Mimi naogopa wewe. Sisi nikaja nikala huko mjue. Nikapigana siwezi. Anapigana. Mtoto mzuri kama wewe. Hakuna kukupigia kwa namba. Mbona sio mchezo ni mwanafunzi vile ufanya pale ndio alikuchukua. Sio unajua tena. Mchana lukai. Mchana. Sasa kama pale baa au umesahau nini? Kama mara nene. Nikachofanyia na yeye alivyo. Kama ni tofauti. Tofauti. Yaani. Yaani. Alichofanyia. Ana kama ndo wela. Kwa shingapi ya nipi? Kaka nalikimbia. Shingapi. Halo. Kwa. Jamani, yo mnacheka, mnafiki mazuri. Kwangu mimi sikisiki vizuri jamani. Leo kwa mkesho kwenu, mbona mnakuwa hivyo? Afunda wewe cha mchulo wako. Hivi unajua kwa mimi kuna mtu anatafuta nataka niende kwa nani naye. Sasa ukianza mchulo wako mimi nataka nini nikimbie hapo. Ya nini? Hivi ndo big mama rangu wenyewe yani eh? Chama rangu rangu. Changamke mjini hapa. Na unene mda mwingine ukizidi hata akili nayo waga inakuwa inashindwa kuchanganua, kuchanganua huko kwa misimu. Sisi nakwambia dada. Muda wote niko hapa tu unanivugusha. Hicho kitu kilichonitia kitu gani? Kaila. Yaani usiwe na pressure na wala usiwe na haraka haraka. Najua una kazi zako, hata mimi na kazi zangu. Kafu vitu vizuri siku zote unajua havihitaji haraka. Unasikia Kaila? Ila sasa iko hivi. Na bonge moja la udambu udambu nimekuletea na udambu like dambu like umate umate utelezo utelezo. Wewe unanijua mbeje sidilizo. Unanijua? Eh? Nakujua. Mimi yani kuna kitu kimoja nikwambie Kaila. Au vipi? Yaani maisha unayoishi wewe haya, maisha haya haya. Haya, yani haya haya. Sio maisha mazuri kwa mtoto mzuri kama wewe, mtoto mrembo unaonekana unang'aa uko safi. Sio maisha haya, maisha kuuza mchicha kila siku, bamia, kisamvu. Mchicha, mchicha, spinach, tambara, majani ya kunde, majani ya maboga. Maisha gani hayo Kaila? Sasa. Maisha gani unataka niishi mimi zaidi haya? Hapo hapo. Maisha nataka mimi uishi wewe kwa kuwa wewe ni ndugu yangu. Wewe si ndugu yangu, rafiki yangu. Kama ndugu vile tena ndugu kabisa mimi na wewe Kaila. Sio unaona wewe mwenyewe? Japokuwa na wewe unaona? Mimi na wewe ndugu. Mimi nataka uishi maisha fulani tena mazuri mazuri kweli kweli. Unatakiwa wewe ubadilishe maisha, upite mda mwingine unapita barabarani umevunja kinamna gani kiwiko na wanasema kiwiko, kiwiko umevunja namna hii unaenda shandesha gari na mimi barabarani unapita oh ni kibao. Hautaki maisha hayo ni maisha mazuri wewe. Napenda. Eh, kama unapenda ndio maana nakupa udambu udambu, udambulike dambulike vizuri na umate umate utelezi utelezi. Uishi maisha mazuri. Kumbe unapenda kuishi maisha mazuri afu unanienjoy. Si ndio eh? Eh.
Kuna jamaa wangu mmoja hivi ana nyumba kubwa. Unajua nyumba kubwa? Nyumba kubwa kweli kweli nzuri, ana gari ndani, ana kila kitu. Ila sasa anakuhitaji. Kwanza hapo hapo kwa maisha mazuri na huyo jamaa. Hivi umechukuliaje mimi? Yaani tena unanikosea kabisa? Yaani unanikosea adabu. Kaila, ngombe kitu moja. Kama nimekukwaza, nimekuuzi samani, wewe ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Lakini mimi siwezi kuvumilia eti mimi nikuone unaishi katika maisha ambayo yasiki, maisha ya shida, maisha ya kufanya maisha gani, maisha ambayo tekilemba, maisha ambayo hata hayana maana bwana. Ndio maana mimi najaribu kila ninapopata udambu udambu nikuletee na wewe udambulike dambulike uishi maisha fulani ni mazuri, maisha ya lana starehe. Sasa leo hii unaona mimi nakukosea, kama nimekukosea samani, lakini lengo langu Kaila ubadilishe mwelekeo wa maisha yako. Hayo sio maisha unayoishi Kaila. Au mimi nizikanayo na maisha yako Kaila. Sikia ngombele. Huu ndo utumbo unaosimamisha hapa, si ndio? Nimesimama hapa kwa kukuheshimu muda wote. Lakini kutokana na upungufu wako wa adabu, unanikosea mimi, unaniona si mimi nina tabia mbaya, si unanichukulia malaya, si unanichukuliaje. Sasa nisikilize. Katika wote nilikuwa nawaheshimu na kwa wana maana wewe ulikuwa wa kwanza. Lakini kutokana na huo utumbo unaonielekea, kuanzia leo sitaki mazungumzo. Kaila. Wenzio maisha mazuri wanalilia kila siku, wewe unakutaki maisha mazuri na wao. Utaishia kuuza mchicha na matembele hivi wewe unadega na kichwa chako. Chicha. Tembele. Atanunua nani? Kilia mara mbili mara tatu uje ulipe jibu vizuri. Kazi kweli. Mara kila siku nikiongea naonekana mimi mkorofi. Kwani shingapi? Umechoka. Nani yatoa? Patricia. Kwanza kwa nini? Yaani akishatokomea ndo katokomea ji, yaani ni haonekani tena. Kanaongea. Unatizamana. Kwanza mimi nashangaa. Kama kudanga wote tunadanga. Kitu gani sasa hivi kuzeshana? Bwana nipigie simu. Kama mnavyonijua mimi, maneno yangu ni sheria. Yaani msinichokoze, msitaki mtafute baraka. Kabisa, naomba nyoweka. Ila leo ndo mwanzo na mwisho. Nitolee mtu yeye. Tena akiona mambo mabaya kabisa sana. Kwa? Maana si ndio haya bwana. Boss Neli katoa. Na mimi nikienda kuna kitu kidogo nilikuwa. Na vingine unione vingine wapi tumesha kuzidi na hichi kidoti sasa kikwapi kidoti tu sasa kuna kidoti kidogo kina pendo hicho na kipenda huyo Thank you.
matembele, mchicha na spinachi. Zote zimenachukua zote. Tunachangiana shilingi ngapi ngapi ili tulipe. Hivi kwa nini lakini? Ndio nyamani. Naweza nikafanya kitu mkoja kabla na matani kwa kweli. Lakini kiukweli sina hela. Yaani nafanya juhudi zangu zote lakini sielewi, yaani sijui nikose. Yaani sielewi, ndio sasa. Not same mtu ananikosa. Kamisa nisielewi. Basi kafikie mtu. Alivokaa kaa kifutu. Hata ujielewe, unatokomea siku tatu uonekane. Alafu unajifanya unakuja hapa sina hela, sina hela. Nani atakuelewa? Eh? Kile ambacho nakwambia. Najua mimi ni kama wewe, ni mwanamke mimi. Tunapotoka kazi tunafanya wote ni ile ile. Sawa. Ela mimi napata, sio kwamba na kesi wewe na mimi. Ila nitahidi tu wako kulipia. Lakini ela napata sio kwamba na kesi na tabia yangu na yako. Mako ya kwa mwenyewe sengine na yaacha kulipia wewe. Usinikambe siku hii usikulipia. Yaani sio kwamba nivumilie. Kinachohitajika kikubwa. Lazima ambie ukweli. Jamani, yani malaya ni malaya, malaya ni malaya. Jamani. Jamani ni ambu netai. Sai sana na usiku, eh? Matai usiku mzima huu, kama ungea ni mbu. Mna ungea ni sisi usiku, jamani. Kile na mshukuru na Mungu nini nimeponywa, eh? Hivi jamani kwa mafuta nini? Nafuatia kwa mambo mabara barani, sisi kamata barani, wote mambo msaka. Sasa hivi msalamika, badala mkae mlale, mumshukuru Mwenyezi Mungu kwa usiku, bado unabadilike. Nini? Nini? Kwa sababu ila sio yako. Wewe unaniambia akija huyu hapo utamwambia mshia langu. Ngoja jamwambia sasa. Hata kama. Wewe pati. Nipe hela tu. Kama hivi yani, suri utalipa kwa kweli. Sasa hivi ila sina jamani, leo ni basi. Basi, kama mshajibu wale. Sisi ndio mama alikuwa kisho. Hala bwana. Toa baba yangu asemwa. Toa nini kuhudu dundu tupwe. Nini bwana naye mtu mkubwa. Na mimi ndio nalala. Nini tunalala bwana yeye tarehe chini huko. Yaani bwana nisikilize kwa makini. Unataka huyu asilipe hela, si ndio hivyo? Kuanzia leo usitoe hela. Na ukitoa hela mimi ninanyang'anya. Hakuna cha kwako wala cha kwa kwa Lulu. Naomba shuka huko. Unalala peke yako na shuka. Sí.
kuja ni kama nachukulia zangu bure. Ila wewe bende mizi kimele kiwa rato. Ya nakuambia. Basi mwazimu ni mjoi. Kwa? Chule hindi? Kupesa wa nigana? Chukulia. Kupeleka michi. Kwa? Kwa hivi. Kaka, yani nilikuwa sija kuambia kuna udambu udambu, yani udambu udambu, afu nikipia wewe mpya mpya, yani kuna mtoto mkali, unajua mtoto mkali, yani muope kulikuwa ile mtoto shombe shombe namba 8 chini juu 9 unavalizia kama vile namcheki kwani sasa tazizo mtoto yule kaka kila nikimjenga ajengeke ngaka nataka yule bana pale, yule bana yule. Kwa jinsi alivyo yule kaka 1050 itakuwa vizuri sana. Naenda kuchukua mtoto mwingine hapa. Baba mtoto mkiso. Eh? Amekaa vizuri. Waacha. Anaumbika. Eh? Yaani kama vile namtazame. Eh? Sasa kaka, yani hao achana nao, yani hao hawana issue. Yaani huyo ninakwambia huko mtoto shombe shombe ni wa Kiarabu shombe shombe. Yule ni baka mgongoni. Ah, masi. Ma, sasa mtoto Kiarabu mkaka. Anaumwa sasa kwa hospitali? Au ishi kamsada? Mimi naumwa, naomba nisaidie. Ili shiri kamsada, hapa mimi naumwa, naomba nisaidie. Pole, naumwa. Sasa unaambia huyu hela ya kiasi. Yaani nampa taarifa kabisa kaya kujua kwamba hapa hela hamna. Vile maskini pia anatoka kutoa. Yaani ndio ni naye atashangaa baba. Baba chukua kusaidia. Tazama hali yangu nayo. Wewe umesikia hapa shirika la msaada kukusaidia. Au umesikia hii hapa ni hospitali. Tunaweza tukakupa wodi ukalala. Hata wewe ndugu yangu. Eti kesi hata wewe. Mimi nani? Mimi na nini? Wewe si mwanamke kama mimi. Kwa nini ulishindwa kupata maisha niliyopata mimi? Ujeuli wake. Subiri kwanza. Emlete zungu. Saidi. Lete zungu tukusaidie nini? Lete sasa baba msaada tafuta. Uza hiyo michicha upate hela. Si kazi kwa kazi. Basi anene toka. Sasa mimi ndio sasa ngoja kufanya kazi. Lete zungu nikusaidie utaki. Basi nenda. Unajua kaila usikuzimbue. Amekwambia leti hizo mboga anunue. Nikusaidie utaki basi. Ondoka. Atafute msaada mwingine. Hebu ondoka bwana akasema nisaidie ndugu zangu wewe ni mgeni. Sasa. Hivi mwanapika era mtu atoka bila kufanya kazi yote. Eh? Leo kwangu. Kesho kwenu mimi. Maneno mkosaji yale. Sawa, mimi naondoka. Lakini, kwa sababu tutaonana.
Saki? Kauwa. Eh, tutaonana. Ida, wewe kwanza. Weka ya. Embu rudi.